for what has happened. Kole, I know it's hard. So unapenda kwambia nini serikali? For what has happened, Kole, I know it's hard. So unapenda kwambia nini serikali? Pole. Upande wetu pia kwa maofficers, jambo hili ni jambo lililo nzito, si jambo dogo tu ambalo tunaweza kuishi awe. Ya maofficers wetu hata mkiangalia nyuso zao zinaonyesha ya kwamba hata wao wako na pigo. Kwa hivyo tutaendelea kusaidiana na tuko na timu yetu ya wale ambao wanapeana ushauri, na ninaamini ya kwamba tutaendelea vizuri. Otherwise, on behalf of the Dagoretti community, nataka kuwaambia wale ambao wamefiwa, poleni sana.